EL Simba Sports Club wamesikitishwa na lawama za baadhi ya mashabiki wao wanaonekana kukata tamaa na ubingwa kufuatia sare ya mabao 3-3 na Stein United hapo jana. Afisa habari wa klabu hiyo Haji Sande Manara amesema kimsingi hakuna aliyefurahia sare hiyo klabuni hapo, lakini akawataka mashabiki kuelewa kwamba matokeo ya jana ni sehemu ya mchezo na hakuna haja ya mashabiki kupoteza matumaini. Shida hainipi kutoka kwa wapinzani wetu au watani wetu, inanipa pale mwana Simba anapoona kwamba ndo tumepotea kabisa. Hakuna haki ya mwana Simba kusema kwamba lazima tushinde kila siku, guys. Mimi sijui football, labda mimi ndo sijui. Watu wengine wanajua sana. Mimi sijui watu. Hakuna mchawi, hakuna kumlaumu yoyote. Maandalizi yalifanyika. Kama makosa yalifanyika uwanjani, kocha atafanyia kazi. Ndio football. Ni kweli mpaka wale kupata goli 3 kusawazisha, kuna mistakes ambazo tumezifanya, lakini that's the football. Huwezi kushinda kila siku. Barcelona na ubora wake wote, wana mtu mule ndani sio mcheza mpira, yule ni mnyama uwanjani. Messi ni jini, lakini juzi wameenda kutoa draw na timu ya kawaida kabisa. Hii ni raundi ya 20, bado michezo 10. Tuchacheza theluthi mbili ya michezo yote ya ligi kuu, bado imebaki 11. Tunaongoza bado kwa point 6, lakini sisi na wanaotufuata hao, si tutakutana nao katika mchezo huo? Nyota wawili wa klabu hiyo ambao wamekuwa na mchango mkubwa msimu huu, nahodha John Raphael Bocco na kinara wa mabao Emmanuel Arnold Okwi, hawakucheza kutokana na kuwa majeruhi, lakini Manara amewapoza mashabiki wa Simba kwamba majembe hayo yatakuwepo kwenye mchezo wa Jumatano ijayo dhidi ya miamba ya Misri, Al Masry. Jana tulikuwa na majeruhi, na sio kwa maana ya majeruhi kwamba walikuwa hawawezi kucheza kwa 100%, lakini technical bench yetu ikaona kwa hali ya Okwi na Bocco wangeweza kucheza jana, lakini wakachukua tahadhari kwamba tuna mechi kubwa zaidi. Sio kwamba jana tulidharau, hapana, lakini kucheza kwao ilikuwa ni gambling. Kwa hiyo walitakiwa wapumzike vizuri ili wawe tayari kwa mchezo wa Jumatano. Jumatano Emmanuel Okwi na John Bocco watakuwa fit kwa 100%, inshallah. Kwa hiyo watakuwepo siku ya Jumatano uwanja wa Taifa. Haruna Niyonzima amesharejea, taarifa nilizonazo kutoka kwa watu wangu, na nimepewa taarifa kwamba hakufanyiwa tena operation. Matibabu yake, yani alifanyiwa tu tiba ya kawaida ya hali ya juu. Kwa hiyo imemuondolea ile kufanyiwa operation sasa, na ameshaanza mazoezi tokea wakati akiwa India, mazoezi ya gym na ya kukimbia. Atajiunga na wenzake ndani ya siku mbili hizi, nadhani kesho kishokutwa. Kwa hiyo hakufanyiwa operation, muda si mrefu Haruna is back. Tunashukuru sana kwa jambo la Haruna, kwa sababu angefanyiwa operation ingemweka nje baina ya wiki 4 mpaka 6 au wiki 3 mpaka 6, lakini sasa amesharejea na ameshaanza mazoezi mengine. Simba wataingia kwenye mchezo huu wa kimataifa wakijivunia historia yao nzuri dhidi ya timu za kaskazini mwa Afrika, hususan nchini Misri, ikiwemo kuwatoa mabingwa wa ligi ya mabingwa Afrika mwaka 2002 Zamalek ya Misri kwenye mechi ya 16 bora mwaka 2003. Haijawahi kutokea kwa nchi, kwa klabu ya nchi yoyote katika Afrika Mashariki kuifunga na kuitoa klabu bingwa ya Afrika, bingwa mtetezi wa Afrika. Narudia, haijawahi kutokea kwa klabu ya nchi yoyote ya East Africa
kuifunga na kuitoa bingwa mtetezi wa Afrika zaidi ya Simba Sports Club, ikiwa na mchezaji Hossam Hassan aliyekuwa mchezaji bora wa Afrika. Hossam Hassan anakuja tena na Al-Masri akiwa ndio kocha mkuu. Kocha mkuu wa klabu ya Al-Masri ni Hossam Hassan, ambaye anaijua Simba tulivyowafunga mwaka 2003 yeye akiwa mchezaji hapa uwanja wa Uhuru zamani. Sasa hivi uwanja wa Uhuru, sasa hivi zamani Taifa. Kwa hiyo hatuna shaka kwamba tunajua mbinu za klabu za Kiarabu. Sitaki kuelezea na historia ya vilabu vingine vya Kiarabu tulivyowafunga hapa STF, sitaki kuvitaja. Nimeeleza tu kwa uchache, na hasa kwa vilabu vya Misri ambavyo ndio vikubwa. Tunajua mbinu zao, tunajua mechi itakuwa kubwa, tunajua mechi itakuwa ngumu sana. Hatuwadharau, lazima tuwaheshimu vya kutosha Al-Masri, na tunaingia kwa heshima kubwa, lakini tunaingia tukitarajia Watanzania wana Simba mtakuja kutushangilia ili tupate matokeo ya kuridhisha sana hapa nyumbani. Sisi ni soka, burudani inaendelea.